Kuna wanaume ambao wanakufa ati kwa sababu ya mapenzi. Of late, wengi wao wamekufa ati kwa sababu ya mapenzi. Wanapatikana kwa lodging kama wamekufa. Wanapatikana kwa nyumba za wanawake zao za mamipango za kando ati wamekufa. Wamekufa kwa sababu wamekula viagra excess. Wametumia madawa yenye inaongeza nguvu za kiume. Ati ndio sasa waonyesha hao wanawake hao ndio kusema. Kwa hiyo sekta. Ati ndio waonekana hao ndio mnaa. Ati ndio waonekana hao ndio hatari. Hatari wapi? Hatari wapi my friend, unakufa? Ukweli ni kwamba wanaume hao wanakula viagra, kitu ya kwanza ati ndio waonyeshe hao wanawake hawa ni wanaume hatari. Kitu ya pili, wanataka ati kutwanga hao wanawake ati ndio waende suluhu, ati kwa sababu wametumia pesa mingi kwa hao wanawake. Ati mnataka muende suluhu, muende bro. Ati afili kwa sababu hata wewe pia umetumia gharama mingi. Ukweli ni kwamba yule ambaye unataka ati kumutisha, yule ambaye unataka ati kumstua, ni mwanamke malaya ambaye ameona mingi, amepita barabara mingi. Wanaume wale ambao wamepita huyu mwanamke ni wengi. Kwa hivyo usianze kujifanya ati wewe ndio kusema ati unakula viagra ati kutisha malaya. Unatisha wapi? Unatisha wapi? Hakuna siku utatisha malaya, kwa sababu hata jina malaya peke yake ni jina ambayo inamaanisha huyu ni mwanamke amepita mahali mrefu. Yale ambayo ameona ni mingi. So who are you? Wewe unataka kujidanganya na viagra? Unakufa bure ati kwa sababu unataka kutisha mwanamke. Unatisha mwanamke wa wapi? Mwanamke ya nani? Unatisha nani my friend? Ukweli ni kwamba wanaume wengi wamekosa nguvu za kiume kwa sababu they are using useless stuff. Kama miraa, wanakula miraa, wanakunywa excess alcohol. Baka sasa nguvu za kiume imerudi chini. Sasa wameamua kuenda viagra. Ile kitu ningetaka niambie wanaume ni kweli. Ni kwamba kama umeoa, stick to your wife. Stick to your wife. Kwa sababu sijawahi sikia mwanaume ambaye ameoa ati amekufa juu ya bibi yake. Hakuna siku. Sijawahi sikia mwanaume amepatikana kwa bibi yake ati juu ya bibi yake amekufa. Hakuna. Kwa hivyo inamaanisha kama uko na bibi yako, you are in the safe hands. You are on the safe hands. Uko safe. Kuliko malaya. Kuenda kulala na malaya ni hatari, kwa sababu kitu ya kwanza anaweza hata kukua na kunyang'anya pesa. Kitu ya pili, ati unatumia viagra, hii utakufa. So inamaanisha ukiwa na bibi yako, you are on the safe hands. Kitu ya pili, nataka niambie wanaume na msikie mzuri. Kama uwezi kabisa kulala na bibi yako, kama unaona uwezi mudu kumanage hiyo faithfulness, tafadhali. Tafadhali. Kwenda satisfy huyu mwanamke. Peleka huyu mwanamke kwa luchi for satisfaction. Satisfy yourself. Peleka yeye ili ujisatisfy. Usimpeleke hati kuenda kumutisha. Hati kujionyesha wewe ndio kusema kwa hiyo sekta. Utaumia bure.
kwa sababu wao wanawake hawakujali. Hawatatambua umekula viagra kiasi gani. Na hawatasikia. Kwa hivyo kama umepeleka huyu mwanamke kwa lodging, peleke ujisatisfy na utoke. Kitu lingine nataka niwaambie wanaume. Muachane na miraa na mukule vitu natural. Tafuteni potatoes, mugo, mboga, fruits, etc.